ya kwamba ni jambo la kuzunisha, ya kwamba kuna baadhi ya watu wetu kutoka kaunti hii ambao wanaangusha makaratasi ya kuambia makabila mengine ati wa park and go. Wana park and go na kwenda wapi? Nataka kusema ya kwamba kila Mkenya ana uhuru wa kukaa mahali anakaa, kuendelea na shughuli zake bila kufukuzwa, bila misukosuko ya kisiasa, kwa sababu hata sisi wa Taita na wa Taveta wenye tuko huku tunao watoto wetu ambao wako katika sehemu mbalimbali za nchi hii ya Kenya, na katiba inakubali kila Mkenya kukaa mahali alipo. So for those who are doing that, wawachane na kasumba hiyo ya ukabila. Ulimwengu wa leo, Kenya ya leo, tuache mambo kama hayo. We have always lived together happily. So nataka kuambia mtu yote asitishike na kuambiwa ati aondoke kwa kaunti hii. And the security systems, you need to investigate who are these behind all this.